Ni heshima yangu tena kukukaribisha katika kipindi chetu cha nguvu ya mtandao au the power of the internet. Na katika kipindi chetu cha leo ninataka kuongelea juu ya namna ya kutumia Google Scholar kama mojawapo ya search engine kubwa kabisa duniani ambayo kwa watu ambao wanatafuta nyaraka na machapisho mazuri, basi huwa mara nyingi wanaitumia. Sio kwamba ni search engine hiyo hiyo, unaweza kutumia Google ya kawaida, unaweza kutumia Web of Science, ziko nyingi, lakini kwa umaarufu wa Google Scholar, basi nikaona angalau nitengeneze video fupi ya kuweza angalau kutusaidia wale ambao tuna interest au tunapenda kutafuta machapisho kwenye journals mbalimbali, ili angalau upate kujua. Na inawezekana wewe ni mgeni katika vipindi vyetu hivi vya The Power of the Internet, lakini mimi ni Anthony Gikuri Nchagwa kutoka Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Na kwa nini tunasema Google Scholar? Na sijui kama umewahi kujua kwamba Google Scholar ni mojawapo ya search engine kubwa kabisa duniani, yenye uwezo mkubwa kwenye ambayo ni kama unaweza kusema ni jumba kubwa kabisa duniani lenye kuhifadhi machapisho karibu milioni 40. Kwa hiyo si kitu kidogo hata tuweze kukibeza. Kwa hiyo Google ni lijumba likubwa sana ambalo kimsingi watumiaji wengi wanaotafuta machapisho mara nyingi wanalitumia. Kwa hiyo huo ndio msingi kwa nini nimeona ni angalau niwashirikishe. Lakini pia nimejaribu kutumia Kiswahili kwa sababu nyingine zilizopita nimetumia Kiingereza. Ninajua kwa Kiswahili itawanufaisha watu wengi wa Tanzania wengi ambao kwa sababu moja au nyingine huenda hawana msingi mzuri wa lugha ya kigeni. Kwa hiyo labda niende moja kwa moja kwenye kwenye Google Scholar. Hapa nilijaribu tu kutafuta, nafikiri nifungue search engine upya. Nimeanza kwenye Google kawaida, kwa hiyo nikiwa hapa natafuta Google Scholar kama unavyoiona hii hapa, na itakuleta hapa kwenye Google. Okay, naweza nikafungulia hapa, na hata hapa nyuma labda ningeweza kufungua hapa kama ninataka tu nikuonyeshe. Kwa mfano kama ni wewe ni mpya kwenye hili eneo la utumiaji wa Google, basi ungeweza hata kujifunza kwa kutumia hapa search tips. Kwa hiyo hata kama tukiweza kubonyeza hapa, bado itatuonyesha kwamba kuna mbinu gani unaweza kutumia ili kuboresha utafutaji wako wa taarifa. Na ili uweze kupata, labda niongelee hapa, nitumie hii kwa sababu kidogo naona ina maelezo mengi, alafu nitarudi kukuonyesha namna tunavyoweza kutafuta kwa uhalisia. Okay, kalamu yetu hii. Kwa hiyo ili uweze kupata machapisho ambayo ni ya hivi karibuni, mara nyingi huwa tunaangalia mwaka. Okay, tutaangalia mwaka, au tunaweza tukatumia pia bado kuonyesha hiyo, unaweza ukaangalia kwa chini pale itakuonyesha, utasema sort by date. Sort by date ni kuonyesha tangu ile ambayo ni ya hivi karibuni na kwenda nyuma. Kwa hiyo utaiona hiyo baadaye, lakini pia kuna wakati unaweza kukuambia sort by relevance, kwamba zile ambazo zinafanana na hicho unachokitafuta.
Hizo ni baadhi ya mbinu ambazo zinaweza zikakusaidia. Kwa hiyo labda tu nisipoteze muda hapa, kwa sababu nikifanya kwa theory na nini inaweza usinielewe vizuri, lakini hebu ngoja niende moja kwa moja kwenye Google Scholar ili tuweze kutafuta moja kwa moja. Sababu nimesema ni video fupi ya dakika chache kabisa, na nataka nikuonyeshe chochote unachotaka kutafuta. Leo unataka nini labda? Haya, mimi ni mpenzi wa kitu kimoja kinaitwa food wastes. Chakula kinachobaki na kutupwa majumbani, kwenye migahawa, kwingineko. Hili ndio eneo langu ninalolipenda mimi, kwa hiyo mara nyingine naweza nikatumia hilo na food waste. Kwa hiyo changamoto mojawapo inakuwa ni kwamba labda kama ni mara ya kwanza au unaitafuta taarifa, sio mzoefu sana, unaweza ukajikuta unaandika sentensi nzima kwenye search bar hapa. Ukaandika sentensi nzima ulivyopewa na mwalimu kutafuta sijui nini na nini, labda umeambiwa mwandike paper, mwalimu akawa ameandika paragraph nzima na wewe ukaimwaga. Unatakiwa uchuje kwanza, uone swali liko wapi na linataka nini na ni nini kinachotakiwa. Kwa hiyo vitu tunavyoviita keywords. Kwa mfano, ningeweza kuandika food waste. Food waste ni kitu kipana. Labda ningeweza kusema ni food waste wapi, labda kwenye majumba. Okay. And nikawasema labda households. Unaona? Hapo najaribu kuifanya iwe mahususi, ijue inaenda kutafuta kwenye household au inaenda kutafuta kwenye restaurants. Unaona? Au ninaenda kutafuta kwenye makafeteria, kwenye mashule. Unaona? Au wakati mwingine ni sawa kwenye cafeteria. Ni hapa nyuma nikaongeza food plate waste, labda nikaweka ni mabaki ya kwenye sahani. Kwa hiyo ninajaribu kuweka maneno ambayo yataifanya Google kuirahisishia iende moja kwa moja kwenye kile kinachotafutwa. Kwa hiyo hivi ni vitu vya msingi sana unapoanza kusearch. Sasa unaweza ukaanza kuongeza maneno, kwa mfano mimi nataka Tanzania, unaona, au nataka Afrika, niwe na Afrika pia, inaweza kawa Tanzania all Africa. Ukiweka maneno kama all, maana yake inaweza chochote itakachokipata ni Tanzania au ni Afrika. Kwa hiyo kama utaweka hivyo, lakini kama pia unataka wakati mwingine ulazimishe maneno fulani yawepo, basi utayawekea hizo alama za nini, za funga na fungua semi. Kwa hiyo hapa nimeilazimisha kwamba haya maneno lazima yawepo haya kwenye hicho inachokitafuta. Kwa hiyo nikisema itafute, itaanza sasa kuniletea. Okay, kwa mfano ya kwanza imeleta hapa of course nisema Tanzania, lakini in essence food waste sio kitu ambacho kinajulikana sana kwa Tanzania, kwa maana ya hili eneo. Okay, inawezekana sio eneo lako, lakini huo ndio uhalisia kwa maana ya machapisho. Kwa hiyo hutayakuta mengi. Kwa hiyo ilichokifanya, kwa kuwa Tanzania sikuilazimisha, ningelazimisha kwamba lazima ningeweka hivyo na kama nilivyoweka, lakini sikulazimisha. Kwa hiyo ndio maana imenitafutia vitu vingine, lakini yale maneno niliyolazimisha yote kama utakavyoona, ambayo ni kama hii sorry. Okay, yeah. Maneno kama plate waste umeona yapo hapa, food waste yapo, cafeteria nililazimisha yapo, waste yapo. Kwa hiyo that's what you see. Yale maneno yote nililazimisha, unaona yanawekewa nini? Yanakolezwa kwa wino. Kwa hiyo hiki ndicho ninachojaribu kukuonyesha hapa, kwamba unailazimisha kwamba kile ninachotafuta lazima kiwe ndani. Sawa. Hatua ya pili au kitu kingine muhimu ambacho ni vizuri kuzingatia ni mwaka. Unaiambia itafute kuanzia lini mpaka lini? Unaona, unaweza ukaiambia kwa mfano kuanzia mwaka 2017. Nikigonga hapa
Kwa hiyo hapa inakuonyesha kwamba ni since what? Ni since mwaka 2017. This is exactly what you see here. Kwa hiyo hapa inachonionyesha, inanionyesha machapisho yote ambayo yamechapishwa kuanzia 2017. Utaliona kuna chapisho la 2019 hapo, hili hapa, kuna chapisho la okay, niongeze kidogo. Kuna chapisho la 2019 hili hapa. Kuna chapisho la 2020 hili hapa. Kuna chapisho la okay, la 2020 jingine hilo hapo. 2018 hilo hapo. Okay. 18 kwa sababu tuliambia ianzie 17. Kwa na I hope pia tuna 17 tutapata hizi hapa. Hizo hapo. Kwa hiyo hivyo ndivyo unaweza kutumia mwaka. Sasa hebu nifunge hii mwaka hapa, kwamba nifunge mwaka niambie hivi. Hebu sort by relevance. Kwa this time is sort by relevance. Kwa hiyo hapa inaweza kachanganya miaka. Unaweza utashangaa 2020 wakati mwingine unaikuta huku chini, manake haikupanga kwa mwaka. Tuiambie hebu sasa hivi ipanga kwa nini? Upange kwa miaka, ikae kwa miaka. Naona haikupata kinachofanana exactly kama hiki tulichokipata kama tungeiambia kwa kupanga kwa mwaka moja kwa moja. Kwa hiyo ni vizuri ukaseti kwa ukatafuta kwa relevance, mara nyingi itakuwa ni rahisi kupata. Na ukiangalia kwa mfano kama hapa juu imepata machapisho 5680. Maana yake nimejaribu kupunguza. Ngoja nikuonyeshe. Kama usipofanya hivyo nini kitatokea? Kwa mfano niondoe hapa tu, niseme natafuta food waste. Alafu niondoe cafeteria, niondoe niache hata hivyo uone. Tulikuwa na 5600, sasa tutakuja kushangaa yako milioni moja. Milioni moja laki sita na sabini. Kwa nini? Kwa sababu hujaiambia itafute nini. In that is a big problem. Kwa hiyo kwa kuwa sasa una uwezo wa kuielekeza itafute nini, hicho ndicho kitu muhimu sana. Yenyewe inakutegemea wewe ndio uiongoze, kwa sababu vitu ni vingi. Kwa hiyo kuna vitu muhimu sana kwa kifupi ambavyo nilitaka tu ujue, kwamba kuna hivi ya kutumia. Kwanza kabisa uweze kutumia maneno kama and. Maana yake ukisema and, hayo maneno unayoyatafuta ya mbele hapa yatakuwemo, unailazimisha yawepo. Ukisema all, yanaweza yakawepo au siwepo. Sasa hapa mimi nimeipa masharti mawili ambayo imeshindwa, imechanganyikiwa. Kwa hiyo ilivyochanganyikiwa imebidi tu itumie, ijiongeze yenyewe, kwa sababu nimeiambia iwe na maneno hayo na wakati huo huo all. Kwa sababu all huwa ni sio lazima, lakini and ni lazima iwe na maneno yale unayoyataka kuyatafuta. Kwa hiyo wakati mwingine ni vizuri ujue kwamba unatumia ipi, kama ni and peke yake au ni all na vitu kama hivyo. Sasa kwa hapa let's say ningesema labda nina food waste, labda nini, labda ni interventions. Okay, kwa hiyo ningeweza kuilazimisha maneno intervention yatokee. Kwa hiyo kama unaviona, search tu ya kwanza imekuonyesha intervention. Unaona? Kwa hiyo hivyo ni vitu muhimu sana, na kujua kwamba natafuta nini na niweke nini, niondoe nini. Na kama kawaida hapa nikisoti kwa relevance itanionyesha. Okay, hii ni nzuri. Google Scholar, kadri unavyoenda chini, of course zilizo bora zaidi huwa ziko za kwanza. Kadri inavyoshuka inazidi kuleta chochote kile ambacho kina, hata kama liko moja na nini. Kwa hiyo ni namna ambayo unaweza kana nini. Sasa ukifika hapa chini kwenye related searches inawezeka pia inakupa mapendekezo, kwamba unajaribu labda unafikiria hii
au unatafuta hii au hii au. Kwa hiyo unaweza ukajikuta hapa pia umepata kitu kizuri, labda natafuta food waste drivers possible intervention. Kwa hiyo nikahiti hii hapa, nikafungua hapo. Okay, kwa hiyo inaweza ikafunguka papa papa pa. Okay. Kwa hiyo ikakusaidia pia, lakini pia mwishoni hapa ujue hiyo nilikuwa naangalia page 1. Kumbuka pale imesema kwamba ziko ngapi? Ziko 3200. 3200 ni nyingi sana, maana yake mimi siko makini sana na ninachotafuta, sikijui vizuri sana, sijashusha sana. Kwa hiyo ukipunguza tena, ukipunguza ukazidi kuiwekea masharti, itazidi kupunguza hii idadi ili ichuje ikupatie kile ambacho ni unakitafuta. Okay, now kingine ambacho nitaka ni kushirikishe ni nini? Mara nyingi hapa mwishoni utaona, ni vizuri labda pia nikwambie hiki kwa sababu unaweza ukaipenda pepa umeiona lakini usiwe na uwezo ku-download. Sasa hapa utaona kwamba kuna PDF. Hii hapa maana yake nitaklik kwenye hii PDF, ikidownload nitaweza kuipakua na kuitunza napotaka baadaye nisome. Lakini ukiwa na paper kama hii hapa chini, hii hapa food drivers in Europe from my identification to possible interventions, hapa hii paper nikisema na click hapa, maana yake hii paper siwezi kuidownload. Ndio hizo za paper zenyewe za kuuziwa hizo. Sasa hela yenyewe hii, jamani, maisha yenyewe magumu haya. Hapana, hivi vya pesa pesa hivi vigumu hivi. Kwa hiyo mara nyingi angalia hizi zenye PDF. Kwa mfano labda kama chuo chenu au mahali ulipo wanaweza wakanunua, okay. Lakini najua mazingira ya wanafunzi na nini, basi hebu tumia hizi ambazo ni kama PDF hizi au HTML. Hizi hapo ukifungua na zenyewe zinafunguka vizuri. Kwa hiyo unapome ni rahisi, HTML, PDF hizi zinafunguka vizuri, utazitunza unapotaka. Kwa mfano kama hii ya Wageni University, kwa hiyo vitu kama hivi. Hii nzuri sana, acha ngoja nifungue hii pale, kwa sijaiona kumbe ya 2020. Tena ni kitabu. Okay, wakati kinafunguka, basi ni maombi yangu kifunguke jamani, kwa kuwa nakipenda hicho. Sasa kitu kingine ambacho nitaka tu nikuonyeshe pia ni vipi unaweza ukanani. Njia nyingine pia ni kuangalia hizi tunasema related articles. Articles zinazofanana na hiki unachokitafuta. Kwa mfano kama nimependa hiki, basi hebu ngoja niangalie hizi related articles ambazo ziko hapo. Unaona? Kwa hiyo imefungua, imeanza na ile ya kwangu ya kwanza niliyokuwa nimefungua pale. Inaniletea na nyingine nyingi zinazofanana fanana. Unaona? Lakini ukiona haziendani unaachana na hiyo nani. Njia nzuri related inaweza sikupe picha nzuri sana, lakini nzuri ni hii ya kuangalia hii cited by. Kwa hiyo cited by maana yake ni akina nani ambao wameisoma hii paper na wameitumia katika machapisho yao. Kwa hiyo pepa ni nzuri mara nyingi unapojikuta imesomwa na watu wengi na wameitumia machapisho yao na wao. Kwa hiyo kwa mfano hii hapa juu ina 38 82, kuna nyingine unakuta zina nani nyingi. Kwa sababu pia unapokuja kusoma pepa, unajua mtandao unatupwa kila kitu. Kwa hiyo ni vizuri pia uangalie ni aina gani ya pepa unaangalia, na ni mojawapo ya vigezo pia kwamba imesomwa na watu wengi na vitu kama hivyo. Unaona? Kwa hiyo itakusaidia na kukupa, hata profesa wako au mtu yeyote anaisoma, basi ataona kama kitu unachokiongea kidogo kinaeleweka. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano hapa ina cited by 25. Ngoja tuone hao walioisite. Ukiona hao walioisite unaweza ukaona kwamba na wao wanaongelea food waste. Kwa hiyo hii ni njia pia nzuri ya kupata paper nyingine au article nyingine. Kwa hiyo nikigonga pale itanileta, unaona, making food rescue your business case studies. So far wanaongelea food waste hawa. Of course naongelea eneo ambalo kidogo mimi nalipenda na nalifanyia kazi. Kwa hiyo
Kuna nyingine, quantities and the quantification methodology of food waste in Swedish hospitals. Unaona anaongelea pepa ya mwaka jana, eh? Maana yake utajikuta na hata citation yako unaifanya ni inaonyesha kabisa umesoma pepa za hivi karibuni kabisa. Kwa hiyo kwa wenzangu ambao mnatamani kuandika na nini, nafikiri hii ni fursa nzuri, pia unaweza ukaitumia. Kitu cha mwisho ambacho nilitaka nikuonyeshe, ngoja niweke kidogo, nimeona ni pepa nzuri, labda nitakuja niitumie, samahani kwa dakika chache, nitunze hapo isije kanipotea. Okay, nimeiweka hapo, lakini kulikuwa na njia nzuri ambayo ungeiweka hapa juu. Unaona kuna ka bahasha fulani, sijui kama unaweza ukakaona, lakini kuna kabahasha hapa. Haka kabahasha kwangu mimi ni reference manager, inaitwa Zotero. Kuna reference managers nyingi. Kuna kama Mendeley ambayo nafikiri watu wengi mnaitumia na ni nzuri. Kuna EndNote ni nzuri, na ziko nyingi zaidi ya hizo. Sasa ni vizuri sana, ninakuomba kwa wewe ambaye kwa kweli uko serious unaandika, ni vizuri tuanze kujifunza. Sisi ambao tunajifunza, tunaandika, tunajifunza, tunaenda, ni vizuri ujifunze katika mtiririko mzuri. Kwa mfano, ili niandike vizuri niweze kukumbuka hii paper nilisoma wapi, nani ameiandika, jano yake, sijui page numbers na nini. Mimi ambacho ningekifanya ni hiki, ningekuonyesha tu hapa. Mimi ningekuja kwenye hiki kibox changu, ninakibonyeza na okay, naona Zotero sijaifungua, ndio maana na haya nifungue, naweza kachukua dakika mbili tatu, lakini nafikiri itakuja kwa haraka. Kwa hiyo nikisha ipenda paper, zile mini article ambayo nimeipenda, chapisho nilolipenda, nalienda kulitunza kwenye nani yangu hii. Kwa mfano naenda kuitunza sasa kwenye library yangu ambayo ni online, na hii library itanisaidia pia kufanya references na citation kwa urahisi sana. Ungekuwa unaweza kufanya hiki, ungefurahia mwenyewe. Kwa hiyo hapa nitachagua paper labda hizi zote ziko hapa, kati ya hizi, yani ziko hapa hizi, ndio zinaziona huko ndani. Labda nikuonyeshe ili uone. Kwa mfano hapa from bean so ni hii ya mwisho, from bean to cup, unaona? Kwa hiyo hizi ndizo paper zenyewe. Kama hii ndio nimeipenda, au ni food waste management, factors associated with what, okay, how to prevent bread surplus to this, nimeipenda hizo. Okay, social making food secure for your business, Germany quantification, okay, maybe that one. Kwa hiyo nimechagua tatu ambazo nimezipenda, then inasema okay, itaniuliza unazisave wapi, nitaziambia weka kwenye labda food waste household level. Kwa hiyo unakuwa umeshatengeneza hizo folders kwa mgawanyo wa vitu unavyovifanya. Kwa hiyo hapo unaziona hizo tatu, zimeingia na PDF zake. Ya kwanza ina PDF hii hapa, ya pili haina, ya tatu ina PDF. Kwa hiyo baadaye ninaiambia done. Okay, tayari zimejitunza. Kwa hiyo kama nitaenda sasa kuandika, of course kama nani kama hii hapa, maana yake let's say ninataka kufanya citation ya kile ambacho nimekiweka pale, ili uone sasa kwamba unaunganisha kitu kimoja kinaenda, yani uzitunzi tu, unazitunza wapi, utakuja kushughulika nazo vipi, hicho ndicho kitu muhimu sana. Kwa hiyo ninaenda kwenye nani hapa, niliweka kwenye nini, nilisema food waste, na ilikuwa inaitwaje, consumer perspectives, so what is that, quantities, okay, nimeiona somewhere, iko hapa, nasema okay. Uone ilivyo rahisi, imeshaweka na kila kitu. Okay, na kwa kuwa inaitambua nikiweka hii, kasa yangu tayari inaonyesha rangi yake hiyo ya gray, na nikija chini huku nitampata URL Sonatel 2020.
Erickson, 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 huyo hapa tayari imeshamuingiza moja kwa moja kwa haraka. So unaona mimi sikutumia nguvu yoyote kutengeneza hii, lakini moja kwa moja imeweka. Kwa hiyo utafutaji wako, maana yake wa huku, ni vizuri uunganishe na reference manager ili uweze kuwa ina capture. Sasa hiki ni kionline reference connector. Kwa hiyo lazima kwanza umeinstall desktop hiyo reference manager, basi baadaye unakuja una link. Baadaye utaweza kusync na devices za kwako, unatumia kwenye simu, kwenye kompyuta nyingine, popote utakapofungua unazipata hizo nani zako hizo article zako. Kwa hiyo kwa ufupi nilitaka niwaonyeshe namna ya kuenjoy au ya kutumia hii nini, namna ya kutumia Google Scholar. Google Scholar ni powerful tool kabisa katika unapotafuta hizi machapisho ya kitaalamu. Kwa hiyo ni nyenzo muhimu sana. Asante, nilitaka tu nikushirikisha hayo kwa ufupi.